a good man of the PCA church. Kuja tu. Mbodo wakuna yu? Anasema ni mpange mapema kuna bahari anaenda. Ni sawa? Ni sawa. Wajana ni rafiki yangu anaitwa Mchangi. Unajua tuliagana na huyu Mchangi. Tuliagana na yeye 18 years ago. Tukionana ninampatia giri moja. Sasa ameniambia amengoja kutoka saa 4 na kuna bahari anataka kwenda. Ameshindwa kugojea. Na ni sawa, si ni sawa? Idemoro waga itu kwe alia. Todo ukimoda inyarela ikumine mweli. Tina kiedri yomono. Uyu jamaa tukishikana na ye na gavana wetu. Barabara zote za Ruguru tumeweka mara mkweli ama uongo. Hakuna familia iko na shida hata moja hajaenda. He is there, all the children amesomesha. Mimi nasikia vijana munaanza kuongea maneno huu, sijui nini, tafadhali. The people of Ruguru, I want to guide you. Na mimi ni mtu hapa, lakini uamuzi ni wenu. If you make a mistake, and you play around with the leadership of this ward, mukipata shida, musilaumu mimi. Simone, mesikia mimi nimepewa kazi Nairobi? Simepewa kazi Nairobi? Sasa hapa tumewacha nani? Eh? Tuatika uhuku. Idiwe tu uhuku wa mishiyo ode. Kulia kuwe na mulimu. Kuwe na machakaya.